Você poderia me pegar, tira, gol! Ilikuwa ni kama masiala hivi, na ngoma ikinakuja kwenye kimia, wanaandika bao la kwanza. Twiga Stars ilipigwa faulo nzuri mno na Donisia Minja, akaiweka moja kwa moja, na ngoma ikaenda kuitika kwenye kamba. Wanapata bao la kwanza Twiga Stars. Donisia Minja alipiga foro moja kwa moja, mlinda mlango Amina Diaba, Aminata Diabate kaisha kwenda kuokota kwenye kamba. Twiga Stars moja, Ivory Coast imepata kitu. Dakika ni 50 ya kipindi hiki cha pili. Sikilizaji wa Imerasi Radio, yuko chini mchezaji mmoja Twiga Stars. Amina ni Fatuma Suleiman Issa Densa, yuko chini. Fatuma Issa Suleiman Densa alikwenda kufanyiwa madhambi na Angel Koko Gusani. Anakwenda kufeda tena kwa upande wa Twiga Stars. Niambiwe weka pira hapa. Ilikuwa ni swala la muda tu kwa upande wa Twiga Stars. Angel Koko Gusani nazaliwa kadi manjano na jezi yake nambari 10 mgongoni. Niambiwe weka pira hapa. Na kwenda kupiga foul ni Anastasia Katunzi. Anastasia Katunzi. Na kwenda kupiga foul kule katika lango la Ivory Coast. Inaingiza cross moja refu tena kwa goko na kotosha moja ingine tena kwa wiki tena kwa goal! Hii sasa ni sifa. Hii sasa ni sifa. Iligiza cross nzuri na Anastasia Katunzi. Goma ikawekwa ile. Ukawa na mbambara. Opa Clement Magobola Sanga tukumbuke. Akawakumbuka Twiga Stars. Wakati ambao wanahitaji furaha kubwa zaidi. Na akaenda kuweka mpira kwenye kamba. Twiga Stars mbili. Ya Twiga Stars mbili.